Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Unajua nini? Yaani wewe ni mbinafsi kama baba yako alivyokuwa mbishi kwenye maamuzi. Ubinafsi umeanza kunionyeshea wewe. Kukulazimisha nifuatishe uamuzi wako. Unataka kuniambia hauoni uso wake kweli ya bibi? Mshauri asema ataka kuongea na Bilali peke yake. Mwaonaje? Kama ndani ya mwili wangu nina damu ya baba yangu, basi baba yangu ni mtu mwenye busara sana. Unamaanisha nini kwa hiyo? Mimi ninavyoona kila kitu kiko sawa. Nyumba nzuri, mtoto na kila kitu. Mume pia anajali. Anahitaji nini tena? Wacha nimwambie kuhusu mimi. Unasema nini wewe? Kusema ni sawa. Kwa sababu mshauri mkuu ameniambia nimuite mjomba. Anatakiwa aonane naye. Hapana. Njia panda. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.